Where's your boss? Yeah! Where's your boss? Here! Please just tell me where your boss is. Wait! Aki, ona. Nimenyorosha huyu. Jesus Christ. Kuna wawili huko nje. Na sijatumia weapons. Mkono pekee. Nataka tu boss wenu. Sitaki vita honestly. Hiya! Oh my God, Cheki. Nimeshinda kila mtu hapa. Sitaki vita. Niambie tu boss wako yuko wapi. Yeah. Bruh.